Action. Nisikilize. Sio nasikiza maneno ya watu. Yaani juzi ulikuwa unajimama. Leo hii unawakumbe wewe ukiwatongoza watu ukiwa nao unawatangaza. Wewe kafanya hivi kama ni nini sijui kafanya hivi. Maneno gani? Kwa hiyo na mimi leo nikienda kukupa sitanitangaza. Kwa hiyo kwa taarifa yako sina muda na wewe. Sasa unanisongola. Ki. Ya baby nango. Afule bwe gole kaniaribia maisha mtoto kashaingia kingi kabisa mtoto kashaingia kingi.